Indo Tilly Boy. Hapa kuna pilipili, kuna karoti, kuna nyanya, mafuta. Sufuria. Mwiko. Gesi. Na jiko. Na chumvi. Na uhakika. Na vinegar. Na uhakika. Una uhakika mzee? Una uhakika? Na uhakika. Una uhakika? Na uhakika. Umekosa. Nini? Umekosa ya kimoja. Nini? Tangawizi ya. Umekosa. Okota mzee. Una chumvi mzee, una chumvi. Kama sosi hilo. Kusanya ngoma hiyo bana, acha mambo yako wewe. Na kumzigo kule mzee wako. Amki. Pole baba. Ni pepo hiyo. Ya kwanza hiyo baba umeokota, lakini kupanga lingine. Mimi sasa. Nini? Mimi hapa. Wewe umefanya nini? Ikaze mtoto wa kiume. Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? Shit. Was born on your name. Tunane. Kula. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 61 boy. Wazee. Paka mwani na vuka. I don't know, mom. Zero. Mtajie, aina mbili za mikoa. Mikoa miwili, wanaoishi wasukuma. Mtanganya sasa. Mwanza. Na Tanga. Mekusha. Mbao ukota. Ukota. Mwanza na Shinyanga. Ukota. Mimi najua namkubali sana Alikiba. Mno kinyao. Baya mno. Eh? Sana. Nitajie majina matatu ya Alikiba. Alikiba anaitwa Ali Kiba Saleh. Taki. Eh. Anaitwa nani? Anaitwa Ali Saleh Kiba. Sasa nimekosea nini? Asa. Eh? Panga vibaya. Panga vibaya. Au kitu chungu. Ukota mwanangu, panga vibaya.
sasa kitu mchungu. I'm going to go to the house. Sina tatu. Sasa tunakuja. Alikiba ameachia albamu yake mwaka gani? Alikiba ameachia albamu yake ya kwanza mwaka 2000. Sauti. Na tano. Baba, shuka hapo. Ah, msalaba. Ameachia albamu yake ya kwanza inaitwa Sindelela 2007. Shuka down. What? Sadia, jina kamili la aliyepika pilipili. Utakukosea hata moja. Ukikosea unabeba nne. Okota. Andrea. Nani? Johnny Maganga. Umekosa. Huyo kosa baba. Ah, ngoje. Andrew Johnny. Hapana. Andrew na Andrea ndio yule yule. John William Okota. Surrender to the show. I come up. Ah, boy, I say, come here. Ah, I don't want to be out to be. I'm not to be. We was in a cool wizard. I find I have to be the other. Ah. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar anaitwa nani? Ah, mwanangu group. Nenda tuti. Anaitwa Balozi Saif Ali Idi.
wakati mimi nakula na kuuliza swali. Naona nakuuliza swali. Kule chumbani kwako unachana. Je, ina zile stiki ziko ngapi? Haya, chukua bana. Kota basi. Mwangu ajichana lile. Njama shibala, si swali. Chana chana kabisa chana. Chana hili na nini zile ni zake zile hizo kaa hivi. Angalia gabunge. Mara chache sana. Mara chache. Hiyo mzee. Hayo sikizi alionyeshe. Aka mwambie anaonyeshe. Ndio hivi. Inakaa hivi. Inakaa hivi. Basi weke hivi. Naibu speaker wa bunge anaitwa nani? Shuka baba. Nani tulia? I'm not talking about Jinaka. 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 I'm not talking Kameramani anavaa viatu vya ngapi? Baba kota. Hujui yo kota. Sikia. Eh? Kota, hujasikia swali au? Ngoja kwanza. Nashina lani. Kuna sheni tena. 47. Ah, umekosea. Kota baba, kota! Rudi nyuma, hafu upande wako wa kulia kuna kibali na ndiko almasi, msikizia. Ah! Najua umekaa fazini, si ndio? Ila swali langu lingine linakuja kwamba itajii fazi iliyo kubwa kuliko zote Tanzania. Ah, Serengeti bana. Ah, umepotea ndugu yangu. Ruha boy. Sasa chini mzee baba. Ya mwisho ya mwisho. Just here. Ah. Ah. Saya tinggal hotel dan jose. Gara itu aja. Ana majina mengi. Ah, mimi nataka moja. Mzee. Ah, mzee sio jina utani bwana. Mzee, jina lake la utani. Tunatania leo. Mzee. Ah, hapana. Mzee. Ah, baba ukota. Mzee. Ah, jina lake la utani ni mzee. Ukota. Mzee. Jina lake la utani ni mzee. Ah, siendi. Mwita mzee kila bafu ukota. Ah, jina lake ni mzee. Hapana. Kitu kinachojulikana jina lake ni mzee. Hiyo ni cheo chake ukota. Sio cheo, hilo jina ni mzee. Jina lake la utani ni mzee. Ah, I'm not going to be able to do it. Kusanya na yona, achaje sosi bana. Kusanya hii. Kunywa supu hii. Acha ujinga, kunywa supu. Subiri.
kushika shika hivi. Vipi kuna tatizo? Ah, eh hali mbaya babaa. Na acha kama naenda kumpokea mtu. Itaje? Stopisha jo. Stopisha. Na rekodi. Stopisha.